Mengi yanazungumzwa kuhusu makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi. Makala hii inaeleza kwa nini Nchimbi anazungumziwa sana. Tunakuja na sababu kueleza kwa nini Nchimbi anazungumziwa sana. Sasa Nchimbi kuzungumziwa sana ni mbinu ya kimkakati. Ni mbinu ya kimkakati ambayo lengo lake ni kuivunja nguvu serikali kutokea ndani humo humo. Mbinu hii ina maeneo matatu. Msikilize mwalimu. Mbinu hii ina maeneo matatu. Eneo la kwanza linaitwa driving a wedge. Njia ya kwanza kati ya njia tatu zinazotumika. Tunaeleza kwa nini Nchimbi amekuwa mjadala mara kwa mara. Kwa nini alengwe yeye na si kila mtu, na mwalimu anakueleza ni mbinu ya kuivunja nguvu serikali kutokea ndani. Mbinu hii imegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza nimesema linaitwa driving a wedge. Sasa katika njia hii mtu kutoka nje anautangazia umma kwamba viongozi wakuu wa serikali hawaelewani. Sasa anakuwa anagongelea nyundo hapo hapo kwamba hawaelewani. Kwa hiyo anagongelea nyundo mpaka maelewano yanakosekana kweli. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika kundi la hii mbinu. Sasa lengo ni nini? Lengo ni kumfanya Rais Samia apoteze imani na makamu wake Nchimbi. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, kwa nini Nchimbi kila siku Nchimbi? Sasa eneo la pili huitwa divide and rule. Hii divide and rule mara nyingi hutumiwa na watawala wenyewe. Lakini sasa tunaona hapa watu kutoka nje, wapinzani. Mtu yeyote aliye kinyume na serikali tunamuita mpinzani. Sasa wapinzani mara nyingi njia hii ya divide and rule hutumiwa na watawala. Lakini sasa tunaona inatumiwa na wapinzani. Kwa sababu watawala huitumia njia hii katika kusaidia kuwatawala wale wanaowatawala, katika kusaidia kuwatawala wananchi. Lakini hapa tunaona inatumiwa na wapinzani kuwagawa watawala. Wapinzani wanatumia njia hii ya divide and rule si kama jinsi ambavyo ilikuwa ikitumika na serikali za wakoloni kuwagawa Waafrika, kuwagawa watu wanaotawaliwa. Lakini sasa tunaona wapinzani wanatumia njia hii kuwagawa watawala. Sasa kupitia mbinu hii watawala wanakuwa bize kugombana wao kwa wao badala ya kufanya maendeleo. Kwa hiyo wana Nchimbi wanagawanywa ili wawe na mgogoro ndani, wawe bize kushughulika na mgogoro huo. Eneo la tatu linaitwa poisoning the well. Kutia sumu katika kisima. Hapa kisima kinatiwa sumu. Yanasambazwa maneno ya uongo. Maneno haya yanawafanya watawala wasiaminiane. Kwa mfano, lolote atakalofanya Nchimbi hivi sasa linaonekana yuko kinyume na Samia. Lolote atakalofanya. Hii ni eneo la tatu, poisoning the well. Kwa mfano, hakushiriki katika uteuzi wa Makonda. Tayari ni neno. Mnaona yuko kinyume naye. Nchimbi hakutakiwa na Samia. Zinapigwa habari kama hizo, hakutakiwa na Samia. So ukiona kweli hakwenda, unaanza kama unaamini hivi. Nchimbi hapendi siasa za mafarakano. Nani anayependa? Lakini Nchimbi kajiunga na Saino. Sasa hata kujiunga na mtandao inaanza kuonekana kama mtu huyu kweli yuko kinyume na serikali. Kitendo tu cha kujiunga na mtandao fulani. Kwani kujiunga na mtandao wa faragha kama Saino ambao siri zako haziwezi kutoka, si ndio vyema kwa kiongozi? Tatizo gani kiongozi kujiunga na mtandao ambao unamhakikishia kwamba taarifa zake hazivuji? Kwa hiyo ni eneo la tatu la mbinu. Lakini mbinu hii ni mbinu ya hatari. Ni mbinu ya hatari sana. Ni mbinu ya hatari kwa sababu imefanikiwa katika mataifa makubwa. Mbinu hii imefanikiwa
katika maeneo mengi, na wapinzani wanajua kabisa mbinu hii wanayotumia. Msikilize mwalimu, wapinzani wanajua kabisa kwamba kupitia mbinu hii lazima watafanikisha ajenda yao. Sasa mbinu hii si mpya, mbinu hii imetumika katika nchi nyingi na imefanikiwa. Nakupa mifano ya mataifa ambayo mbinu hii imetumika na kufanikiwa. Afrika ya Kusini uliona mbinu hii ikitumika. Jacob Zuma na Thabo Mbeki walichonganishwa, walikuwa fanya kazi pamoja, yakaanza maneno Jacob Zuma na Thabo Mbeki, Jacob Zuma na Thabo Mbeki. Mwisho tuliona chama kiligawanyika Afrika Kusini. Lakini mbinu hii imetumika Kenya. Pengine wanaharakati mbinu hii wanaitoa Kenya, inawezekana kwa sababu wanaharakati wengi wamejificha Kenya, pengine wanapewa. Kenya imetumika mbinu hii. William Ruto na Uhuru Kenyatta, tunatambua kwa pamoja kwamba Ruto na Kenyatta waliacha kuongea, waliacha kabisa kuzungumza. Lakini tunatambua kwamba Ruto aligombea urais kupitia upande mwingine. Lakini shida zilianza mwanzo wakifanya kazi pamoja. Lakini mbinu hii tuliona ilifanikiwa Malawi. Bakili Muluzi na Bingu Mutharika, mwisho tuliona Mutharika aliunda chama chake. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba sasa kwa nini wapinzani wanafanya mambo haya? Kwa nini wapinzani wanafanya mambo haya? Kwa nini iwe hivi? Mambo haya kwa sababu leo tunaona hapa anayeandamwa ni Emmanuel Nchimbi. Anaandamwa kwa sababu ya cheo chake, yeye ni makamu wa rais. Kwa hiyo wasemaji wanatengeneza mazingira ya kuwafarakanisha na kutengeneza hofu katikati, lengo wasifanye kazi pamoja. Kwa sababu hata kipindi cha Magufuli tunafahamu, hata kipindi cha Magufuli ilisema kwamba Samia haelewani na Magufuli. Alisema maneno kama haya. Ni njia tu ambayo huwa inatumika. Kwa hiyo ilivumishwa kipindi cha Magufuli kwamba Samia na Magufuli hawaelewani. Kwa hivyo kama nilivyoeleza, huu ni mkakati. Lakini sasa tujibu swali kwamba lengo hasa ni nini? Kwa nini wanafanya haya? Lengo la kwanza ni kuivunja nguvu CCM. Badala ya sisi kushambulia kwamba tukaonekana kwamba mbaya wako ni labda mbaya wako ni Makoba, sasa unaambiwa mbaya wako ni huyo huyo uliyenaye pembeni. Kwa hiyo hii inaweza ikawavunja nguvu wasipomsikiliza mwalimu. Lakini wakimsikiliza mwalimu, hali yao itakuwa nzuri kabisa. Inaweza ikawavunja nguvu. Kwa sababu lengo la njia hii ni kuivunja nguvu. Tumeona Afrika Kusini, Jacob Zuma na Thabo Mbeki; Kenya, William Ruto na Uhuru Kenyatta; Malawi, Bakili Muluzi na Bingu Mutharika. Lakini hata Marekani mbinu hii inatumika. Makamu wa rais anapozungumza kitu kinachopingana na Trump, chama kile ambacho hakina madaraka, propaganda zake zinaanza kusema hawaelewani Trump na makamu wake. Inatumika. Hata kipindi cha Biden na Kamala, wapinzani walikuwa ukitofautiana kidogo tu, hata kauli moja, tayari wanasema kwamba kuna kitu ndani. Ni mbinu moja nzuri sana, kwa sababu lengo lake la kwanza ni kukivunja nguvu chama tawala, kuwa vuruga. Hakuna vita ngumu kama vita ya ndani. Sasa lengo la pili, wanataka Samia aamini maneno hayo ili amuondoe Nchimbi. Sasa maamuzi ya kumuondoa Nchimbi yatakuwa maamuzi mabaya zaidi na ushindi mkubwa kwa wapinzani. Kwa lengo ni Samia kwa kwamba aamini kinachosemwa. Nchimbi hayuko na wewe, Nchimbi ana mambo anaficha, Nchimbi. Sasa akiamini maneno hayo, wanagombana, wanafarakana na anamuondoa. Akimuondoa, jambo jingine baya zaidi linatokea. Sasa watu wanauliza, sasa mwalimu, suluhisho ni nini hapa? Sasa msikilize mwalimu. Samia afanye nini? Haendelee kufanya anachofanya.
aendelee kufanya anachofanya, kuyapuuza yote. Niwatakie siku njema.